Kigezo cha kwanza, napenda mwanaume mrefu. Napenda kama mimi. Napenda mwanaume mwenye six pack. Yaani wale wa vitambi kutupilia mbali. Hapana, siwezi huyo. Mwenye na kitambi. Kabisa, yani unataka six pack. Kabisa. Yeah. Alafu pia mwanaume hawe na pesa za kuweza kunihudumia kwa sababu mwenye unaona mzuri. Kabisa. Yeah. Yaani uje na maji ya moto. Ndio kabisa. Na kuwekea nani maji ya moto tu basi inatosha. Hapana, lazima niwe na matumizi Si unajua tena mwanamke mrembo. Ndio vipodozi, mafuta ya kujipaka. Nini kunawili nawili nguo nini? Hiyo ni kawaida. Kwanza nilivyomuona nilicheka sana. Pia nilimshangaa. Kwa sababu yule mwanaume kuweza kuongelewa na watoto wa Buyenzi. Watoto wa Buyenzi kwanza sisi tunajiamini. Kitu cha kwanza. Watoto wa Buyenzi hatutongozi wanaume. Pia watoto wa Buyenzi yani tunajipenda. Yaani mnatongoza. Sisi tunatongozwa tena sana. Buyenzi ni ya kwanza. Kwa nini Buyenzi? Buyenzi kwanza kwa watoto wa mjini. Ni kweli? Ndio ni kweli. Na sio kusema eti ni wote kabisa. Yaani wa Dubai, wa China, sisi wote tutakuta Buyenzi. Ndio. Yaani nyinyi watoto wa China, je, wakamenge vipi? Wakamenge hapana. Wanawake wakamenge wanatongozwa na wanaume wapi? Kwa mtazamo. Wanaume wa Buterere. Unajua kila mtu ana akili zake. Na Buyenzi hakuna mwanamke anayetongoza mwanaume. Watoto wa Buyenzi kwanza tuna akili, pia tunajipenda. Kwa Buyenzi tuko wa kwanza. Kwa Buyenzi tuko wa kwanza kwanza kuna mwanadada anaitwa Firdaus. Daus makeup na kuna mwingine mkaka anaitwa Olenga Smile. Olenga kwani Olenga ni wa Buyenzi? Ndio ni wa Buyenzi. Kwanza Buyenzi ni mji wa kwanza ambao una maendeleo. Buyenzi unaweza kufanya shughuli zako, unaweza kujimiliki kibinafsi kufanya shughuli zako ndogo ndogo. Pia Buyenzi hata ukiona wanaume kuletea na sio usiku saa 4 utakutana barabarani kuna nyama choma, kuna chipsi, yani huwezi kukosa kitu chochote chakula. Yani Buyenzi kiufupi ina maendeleo. Yeah. Na kwenye mic ni Mr. T Tambwe tena kwenye kipindi chetu cha kitana. Leo tumeangukia maeneo ya Buyenzi. Eba nae, kwa hiyo haito kuumiza kwa sababu ni binamu yako au itakuwaje? Mimi haito niumiza, nitachukulia poa tu. Nitachukulia poa? Ndiyo. Mbona sasa kwa mapenzi yanaumiza kwa yule ambaye unayempenda? Pia nikichunguza upande mwingine, yule ni ndugu yangu. Na siwezi nikagombana na ndugu yangu kwa sababu ya mpenzi mwingine. Nikimwacha yule nitampata mwingine. Kabisa. Au unatujibu kama maswali kwa sababu ni mwigizaji tu unatujibu kwa kama kuigiza vile. Hapana, hiyo ni ukweli kabisa. Maisha kawaida kabisa. Ndio kabisa. Basi tuambie kidogo kwa sababu tuweze kuzungumzia maswala yako ya uigizaji alafu tutaingia kwenye mambo mengine ya kuchokonoa ya kitaa. Hebu tuambie katika uigizaji wako na unajiamini kiasi gani? Mimi najiamini 100% kwa sababu nina kipaji. Pia ninapoenda kuigiza najua ni kitu gani naenda kufanya. Hiyo kimoja najiamini kabisa. Na ni filamu gani ambayo uliweza kuigiza wewe mwenyewe kwanza ukaikubali kuliko filamu zote ambazo ushagawahi kuigiza? Filamu ya kwanza niliweza kuigiza na nikaipenda kabisa ni Haki. Haki. Yaani nimecheza katika uhusika mimi kama mimi. Kabisa naiamini 100%. Tunavyozoea kwamba unakutana waigizaji wengi Tanzania baada ya kufanya movie 2-3 unakutana mara moja tayari wameshanunua dinga yani gari, unakutana wanaanza kukogota wakina Misa Mobeto wale tunawashuhudia. Je, vipi wewe kutokana na filamu ya Haki, ni kitu gani ambacho imekuingizia? Mimi kabisa namshukuru Mungu kwanza kuona imetoka salama, iko poa. Na kuhusu vipaji au kupata mapato ya kuhusu wakina Misa Mobeto, inatokana na nchi yao. Kwanza ina mshikamano. Pia wana kitu kimoja wanaita yani kusaidia wasanii. Support kubwa. Na unajua Burundi sisi bado hatujapata support kabisa. Lakini naamini inshallah mambo yakiwa mazuri na mimi nitakuwa kama wao. Umejipangaje mwaka kesho? Mwaka kesho nimejipanga yani kutumbua yani vitu moto moto. Yani kwa sasa nimekuja na nguvu zaidi. Yani nimekuja na speed mpya. Kabisa yani. Basi unaambiaje mashabiki wako? Yaani na washabiki zangu niweze kuambia kitu, wakae mkao wa kula. Yaani wakae tayari kabisa, vitu vipo jikoni. Basi nikipita katika kipindi changu cha kitaa kuna jamaa mmoja hivi tulipiga naye story 2-3 akawa amezungumza maneno makali tena makubwa sana. Alafu jamaa mimi sijui anaishi wapi. Sijui mtaa wake. Kwanza wewe niambie hapa Bujumbura ni mtaa gani ambao unaoukubali? Buyenzi ni ya kwanza. Kwa nini Buyenzi? Buyenzi kwanza kwa watoto wa mjini. Watoto wa Buyenzi kwanza tuna akili, pia tunajipenda. Kabisa. Ndio. Na huyo jamaa mbona amezungumza kwamba Buyenzi inaongoza kwa wanawake kutongoza wanaume? Hivi ni kweli au vipi? Na una la kumwambia?
Ah, sio kweli. Yaani Buyenzi tunajiamini. Na Buyenzi hakuna mwanamke anayetongoza mwanaume. Ndio kabisa. Yaani huyo alitaka tu kutuchafua ila kwa Buyenzi ndio mtawa kwanza. Kwa hiyo unamwambia nini sasa huyo jamaa? Yaani namwambia huyo jamaa kwanza ulivyo tu muona kwenye kile kipindi jinsi alivyo sijui nini, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba labda kwa sababu ana hela zake ameshaenda Dubai labda, lakini ulivyo muona huyo jamaa unamwonaje na unamzungumziaje sasa? Kwanza nilivyomuona nilicheka sana, pia nilimshangaa kwa sababu yule mwanaume kuweza kuongelewa na watoto wa Buyenzi. Watoto wa Buyenzi kwanza sisi tunajiamini, kitu cha kwanza watoto wa Buyenzi hatutongozi wanaume, pia watoto wa Buyenzi yani tunajipenda. Yani mnatongoza? Sisi tunatongozwa tena sana. Na wenyewe. Ndio kabisa. Yaani wa Dubai, wa China, sisi wote utakuta Buyenzi. Ndio. Yaani nyinyi watoto wa China, je, wakamenge vipi? Ah, wakamenge hapana. Wanawake wakamenge wanatongozwa na wanaume wapi? Kwa mtazamo. Wanaume wa Buterere. Eh bana, huyo ni senti ya bana. Sasa bana, tuambie Buyenzi, kuna siku moja kuna mjamaa mmoja fulani anaitwa Samba Famba amesema kwamba kuna watu ambao wanajua kutafuta maisha wanaume wako hapa Buyenzi, wanaenda Dubai, wanaenda wapi, lakini wakija hapa hela hamna. Ni kweli? Ndio, ni kweli. Na sio kusema eti ni wote. Unajua kila mtu ana akili zake. Wapo wenye wanafanya hivyo, wanaenda kufanya kazi, wakirudi hapa wana chochote. Na wapo kabisa wakitoka kule wanafika hapa kwenye malengo zao. Unajua sasa kila mtu na moyo wake. Na gisi akili zake zilivyo. Yeah. So, una miaka mingapi hapa Buyenzi? Mimi nina miaka 23. Hapa Buyenzi? Hapa Buyenzi nina miaka kuzaliwa 23. Hapa Buyenzi nina miaka 15. Ah, 15. Ndiyo. Kwa hiyo ni ukitazama ni kitu gani ambacho cha kuvutia hapa? Unaweza ukawashawishi watu wengine ambao wanaishi sijui maeneo fulani waweze kuhamia Buyenzi? Kwanza Buyenzi ni mji wa kwanza ambao una maendeleo. Mm-hmm. Buyenzi unaweza kufanya shughuli zako, unaweza kujimiliki kibinafsi kufanya shughuli zako ndogo ndogo. Mm-hmm. Pia Buyenzi hata ukiwa na wanaume kuletea na sio usiku saa 4 utakutana barabarani kuna nyama choma, kuna chipsi, yani huwezi kukosa kitu chochote cha kula. Yani Buyenzi kiufupi ina maendeleo. Yeah. Yani ni sehemu ambapo hata ukiwa na lako huwezi kulala njaa. Huwezi kulala njaa kabisa. Na huku mbona kunaongoza sana kwa ufundi garage, kutengeneza magari, ndororoa kazi kubwa sana ambayo inaongoza Buyenzi. Ndio maana nikakwambia Buyenzi ni mji wa kwanza. Yani Buyenzi sisi watoto wa Buyenzi kwanza tunajiamini. Na pia ni mashuhuri kwa kazi yoyote, kwa wanaume hadi kwa wanawake. Yeah. Unamshauri nini kijana ambaye anatamani sana kuja kwa Buyenzi? Yaani namkaribisha, karibu sana, akaribie, kwa sababu watoto wa Buyenzi kwanza tumefunzwa, tuko wazuri, tunajiamini, tunavaa, tunapendeza. Yaani vizuri sana, tu akaribie. Yeah. Ni vigezo gani ambavyo unavyovitaka kwa mwanaume akitaka kuja kukutongoza wewe kama senti anatakiwa awe navyo? Yeah. Kigezo cha kwanza, napenda mwanaume mrefu. Napenda Yeah. Napenda mwanaume mwenye six pack. Aha. Yeah. Jamani. Yaani wale vitambi kutupilia mbali. Ah, hapana, siwezi huyo. Mwenye nina kitambi. Kabisa, yani unataka six pack. Kabisa. Yeah. Alafu pia mwanaume hawe na pesa za kuweza kunihudumia kwa sababu mwenye unaona mzuri. Kabisa. Yeah. Yaani uje na maji ya moto. Ndio kabisa. Na kuwekea nani maji ya moto tu basi inatosha. Hapana, lazima lazima niwe na matumizi, si unajua tena mwanamke mrembo. Ndio, vipodozi, mafuta ya kujipaka, nini, kunawiri nawiri nguo nini, hiyo ni kawaida. Na tukiendelea katika swala nzima, kuna jamaa anaweza kuzungumza hivyo kwamba mimi nataka kwenda Buyenzi lakini naogopa kwa sababu ya uswahili. Kama ulivyosikia mle ndani kwenye video, jamaa amekwambia kule kuna uswahili sana. Kwa hiyo jamaa anamwambiaje sasa? Hapana, kwa Buyenzi hamna uswahili. Labda tu anajaribu kutuchafulia jina. Buyenzi tuna ule tu watoto wa mjini, lakini washaga tuchukulia vibaya kama watoto wa Swahilini, tunaongea sana nini, lakini hizo ni hisia zao. Kwa Buyenzi tuko sawa kabisa. Yaani hatuna hizo tabia. Ah, hatuna. Ni kitu gani ambacho nakitamani sana wakiongeze Buyenzi ili Buyenzi iweze kunoga zaidi? Yaani kwa Buyenzi kitu ninachotamani waweze kuongeza. Kwa kweli kwa gorofa, kwa maitaji naona mashallah zipo. Ila wazidi zaidi, yani wazidishe. Itakuwa vizuri zaidi. Wewe unaweza kutamani sana Buyenzi fanane na Dubai au Faransa? Dubai. Kwa nini Dubai? Dubai kwa sababu kule yani ni kule mijengo yao ni magorofa tu. Napenda iwe vile. Bana, katika interview zangu zote ambazo nimeshazifanya, kuna mwanadada mmoja amesema kwamba kinama ndio sehemu ya kwanza ambao wanawake wanajituma sana kimaisha. Mfano ameenda Oman, alafu anajua na wanunua viwanja, wanajenga. Yaani anakuambia kwamba ule ndio mtaa wa kwanza kabisa Bujumbura nzima kwa wanawake wanaojituma. Je, wewe mwanadada unamjibuaje? Hapa Buyenzi mwenyewe ni ya pili au? Ah, Buyenzi ni ya kwanza. Kivipi? Yaani Buyenzi wanawake wote wanaenda Oman kujishughulisha kazi zao.
na wengi sasa hivi ndio wanajenga. Yani kusema eti mwanamke wa bwenzi eti kuchukua pesa muonge mwanaume ni wachache sana. Yani ni wachache, labda niseme ni 100 kwa 82 hapo sawa, lakini wote wao wanaenda warabuni kufanya kazi, wapo kwa sababu ya malengo yao na wanatengeneza kabisa. Ma tunaviona vipo kabisa ya. Na kama ulivyoona posti zangu Facebook, kuna dada mmoja amesema kwamba Kinama tena inaongoza kwa makeup. Wao ndio wa kwanza kwa makeup. Yaani wanadada wakule wanakuambia akikupaka makeup kabisa hata uso wenyewe unapitona nyoka. Eh bwana, Ebuenza kaitaja kuwa ni ya tano kwa sababu amesema Kinama ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hapana. Kwa Benzi tuko wa kwanza. Kwa Benzi tuko wa kwanza. Kwanza kuna mwanadada anaitwa Firdaus. Firdaus makeup. Na kuna mwingine mkaka anaitwa Olenga Smile. Olenga kwani Olenga ni wa Benzi? Ndio ni wa Benzi. Yeah, ana anafanya kazi hapo barabara na ni namba 1. Yaani yeye ndio anamkubali. Yaani wote hao kama Benzi ndio ya kwanza. Yaani hao wawili naye naona wamefunika kabisa. Kabisa. Mhm. Eh bwana, tunashukuru sana. Huyu ni Senti ambaye pia tena ni mwigizaji wa filamu za Kiswahili nchini kwetu Burundi, pia hata na za Kirundi anafanya. Basi kwa maswali ya mwisho ile ya kizushi tunataka tuzungumze naye mawili matatu, kama ulivyomsikia ametoa vigezo kwa mwanaume yote yule ambaye anajikubali basi afike hapa. Unasema hahitajiki gari hapa? Naam, nataka mwanaume ni mrefu. Uh-huh. Awe na six pack. Uh-huh. Pia awe na ngodo. Uh-huh. Yeah. Yani yeye sema kwekea. Ndio kabisa. Account ya benki. Yeah, ipo na hela kabisa. Yeah, na account ya benki kwa sababu mimi mzuri. Nahitaji matunzo. Yeah. Jamani. Yeah. Adira. Yeah, bana, kama kawaida ulivyomsikia huyo ni Senti amekwambia kwamba hapa ndio nyumbani na hapa anachokitamani zaidi sana kiongezeke nyumbani kwetu ni magorofa, yani yazidishe, na hiyo plani tayari anayo kwa sababu mume wake ana six packs tayari na gari lipo. Sasa hivi anataka kuja ili kuanza kujenga hiyo nyumba. Bwana basi tunakushukuru sana kwa kutupa muda huu tuweze kuongea. Ndio, mimi pia asante sana na karibuni tena. Kwa hiyo naombiaje wale washabiki ambao wako kwenye group letu la kitaa la WhatsApp? Jamani, niwaongeze tu nguvu na niwape moyo. Sisi tunapenda kufanya kazi. Waikae tayari kwa kuweza kutusupport kwa sababu bila wenyewe hatuwezi kufika chochote. Yeah. Na hichi kipindi chetu cha kitao na kiongeleaji kwa sababu ni kipindi ambacho tunafika mtaani, tunazungumza na watu, tunapiga story mbili tatu, maisha kawaida au maisha tu ya uigizaji hivyo. Ni kipindi kizuri sana. Mimi huwa nakipenda kwa sababu wanataka kujua yani talent ya mtu. Yeah. Wanapenda yani kutufikisha kwenye malengo kwa sababu kuna watu wengine wana vipaji lakini kwa sababu wanakosa sehemu ya kwenda kukiongelea. Lakini nyie kama nyie mkitusogelea sisi tunapata gisi ya kutua kilicho ndani ya moyo zetu. Ndio. Asante sana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Mimi pia asante. Na imani kwamba majibu yako sasa hivi wameweza kuyasikia na wameyajua. Ndio kabisa. Eh bana, nashukuru sana. Kama kawaida alikuwa ni Sentia na kwenye mic ni Mr. T Tambwe tena kwenye kipindi chetu cha kitana. Leo tumeangukia maeneo ya Buyenzi. Eh bana, kesho tutakuwa kwenye mtaa mwingine na tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana kutokana na majibu ambayo wameyatoa, tuweze kujua na wale watatoa majibu gani. Basi la kufanya nile lile, usikose kusubscribe channel yetu ya Ndundi TV, panakuja alama kengele ibonyeza hapa, na nyuma kamera naye mkali wangu Mr. King Marcele. Yes, kama kawaida mwanangu.